أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين دوغو إسلام تنيندليا أنا فتاوى الشيخ ويتو نليو تنينجيا كتك مسألة يا الهدي يعني wale wanyama ambao kwamba wanachinjwa kule Makka au kule Mina kwa ajili ya ibada za huko. Na muulizaji anauliza anasema, je, unasemaje kuhusu hivi vichinjwa ambao kwamba vina kasoro ndani yake, vina uyubu? Kwa mfano wale ambao kwamba wamekatwa pembe, wamekatwa mashikio au wametobolewa mashikio. Tukijua kwamba aghlabu ya mbuzi na kondoo au aghlabu ya aghnami, yani kondoo leo kule, basi ambao kwamba anapatikana huko ubeduini machungani, basi aghlabu yao ni hivyo, wamekata masikio, wametobolewa masikio au wamekata masikio. Na jambo hilo wanalifanya wao ikiwa kama ni alama, wanafanya alama hizo za kuweka wanyama wao. Sasa je, ikiwa huyu anataka kuchinja hakupati isipokuwa hawa, anataka kuchinja ama ikiwa ni kwa ajili ya kufanya kujifanya tatawu tu, yani kwa mwenyewe anajiongezea thawabu zake Mwenyezi Mungu wake, au anachinja kwa sababu hija yake amefa, kwa sababu anafanya hija ya tamattu, kwamba alifanya umra kwanza akamalizika, akamaliza halafu ndo akafanya, alifanya umra kwanza ikamaliza alafu akafanya hija, kwa hivyo ikambidi achinje au kaambatanisha hija na umra. Muhimu mtu hata kuchinja na wanyama waliokuwepo na sifa hizo, wana kasoro hizo, masikio yao yamekatwa, yametobolewa au yamekatwa pembe, je, nini hukumu ya vichinjwa vya aina hii? Jawabu ni kwamba hizi ambazo kwamba mezitaja hapa zote hizi ni kasoro, ni kasoro katika vichinjwa ambavyo kwamba umevitaja. Hizi zote ni kasoro, ambazo kwamba hazijuzu kuwemo katika vichinjwa, katika wanyama hao ambao kwamba wanachinjwa huko katika maeneo matukufu. Kwa hivyo mtu ajitahidi kwamba aepuke wanyama wenye kasoro hizo. Wallahu aalam. Anauliza mwenye kuuliza anasema, je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba amefanya haji ya tamattu? Haji ya tamattu tumesema, yani ile ambayo kwamba mtu kwanza anafanya umra, anamaliza kabisa. Anamaliza kabisa, anabaki hapo hapo haram. Akifika siku ya haji, anahirimia tena kuingia katika hija. Sasa muulizaji anauliza, je, unasemaje kuhusu mtu aliyefanya hija hiyo na wakati huo umri wake ulikuwa ni miaka 17 na akashinja mnyama, lakini anakumbuka kwamba sehemu zake za nyuma, huyo mnyama katika duburi yake sehemu za nyuma kulikuwa na kasoro, na kwamba alikuwa ni mwembamba kakonda, na sasa ishapita miaka mingi sana, je, mtu huyu mnamuamrisha kitu gani? Jawabu ni kwamba mtu huyu atachukua hadhari. Hadhari yenyewe ni kwamba atapeleka kule mnyama achinjwe, kwa maana kwamba atapeleka pesa, ziko sehemu maalum ambayo kwamba pesa zile zinapelekwa, anasema kwamba pesa hizi ni za haji za kuchinja mnyama. Na ikiwa mtu huyo atapenda mwenyewe akasema kwamba atarejea upya haji yake, basi hivyo ni bora zaidi, ujira wake utakuwa mzuri zaidi, mkubwa zaidi. Lakini hili la pili halazimike kurejea haji, kinachomlazimu ni kwamba atarejea kumchinja yule mnyama tu. Wallahu tabaraka taala aalam. Anauliza mwenye kuuliza anasema, mtu ambaye kwamba amehiji na katika siku ya kuchinja tarehe 10 akanunua mnyama, na kwa sababu zogo limekuwa kubwa, zahma, msongamano mkubwa, ile mnyama akampa mchinjaji, lakini baadaye hakuona kama akamchinja au vipi, hakuhakikisha manake.
hakumuona tena yule mtu. Sasa jambo hilo lilimfanya yeye hakuweza kumpa yule mtu ujira wake, malipo yake kuchinja. Vipi habari ya hapo sasa? Swali, jawabu. Ikiwa ana uhakika nafsi yake imetulia kwamba mchinjaji kamchinja, yani mchinjaji kampa lakini hakumuona tena, kwa hivyo hajui yeye kamchinja au hakumchinja au kumetokea kitu gani, hajui. Kwa hivyo jawabu ni kwamba ikiwa ana yakini, ana hakika nafsi yake imetulia kwamba yule mtu kamchinja, au nafsi yake imetulia tu sio yakini, lakini nafsi yake imetulia kwamba huyu atakuwa kamchinja, basi mtu huyu haimpasi tena, haimlazimu kwamba arejee kuchinja, isipokuwa ule ujira sasa, malipo yale, kwa sababu yule mtu hakumuona tena, atayafanya nini? Malipo yale atawapa maskini Waislamu. Na hii ni hukumu ambayo kwamba inapitishwa katika masaili mengi sana, kwamba kila mali ambayo kwamba mwenyewe hajulikani katika Uislamu, basi njia yake ni masikini Waislamu. Yani wewe ikiwa una mali ya mtu ambayo kwamba mwenyewe hujui mpate vipi, hakuna njia zote zimefungika, unaweza kumpata, humjui alipo na humjui adresi yake, hujui chochote. Una pesa zake kwa mfano, au pesa zile utawapa masikini kwa kumnulia mwenyewe, kwamba ujira ule pesa sababu zake ziende kwa mwenyewe, na wewe unapata sababu zako za kutekeleza amana. Anauliza mwenye kuuliza, anasema, je, unasemaje kuhusu kutoa pesa ukaipa benki ili wakuchinjie, halafu na wewe au mtu kaipa pesa benki ili imchinjie, halafu akatekeleza ibada zote za haji, je, mtu huyo anakuwa kuna chochote chenye kumlazimu? Jawabu, njia hii haiaminiki. Njia hii haiaminiki, njia ya kuchukua pesa ukaipa benki kwamba akuchinjie haiaminiki, na mtu huyu inampasa arejee kuchinja upya. Tofauti hapa kuwapa pesa benki, na tofauti na hizi hawa ambao kwamba tuna mukawilina contractors, ambao kwamba watu tunakwenda nao benki, wao tofauti, na hawa ni tofauti kabisa. Anauliza mwenye kuuliza, je, unasemaje kuhusu benki ya Kiislamu kuchukua dhamana ya kuchinja, kumchinjia mtu ambaye kwamba kaenda kufanya hija? Na hayo ni kwamba yeye anawapa wao kiwango maalumu cha pesa kwa ajili hao wanyama wa kuchinja. Jawabu, huyu mwenye kufanya hija atajuaje wakati ule ambapo kwamba sasa anafanya tahallul ni vile kwenda kunyoa unakwenda kunyoa au kukata nywele, ndio umetahallul pale na hapo tena kwa wewe kila kitu kwa wewe ni halali, isipokuwa kukutana na mke wako kimwili basi, au kukutana na mume wako kimwili basi. Sasa huyu jambo hili huwa haliruhusiki mpaka mtu achinje. Sasa wewe umeipa pesa benki, shekhe anauliza, utajuaje wewe utakapofanya hiyo tahallul kwamba moja, yule mnyama keshafika mahala pake pa kuchinjwa, pamoja na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tahliqu ru'usakum, musinyoe nywele zenu hatta yablugha alhadyu mahilla, mpaka pale wanyama wale wa kuchinjwa watapofika mahala pake pa kuchinjwani. Sasa wewe hujui, unakwenda umeipa benki, ukimaliza kurembia mawe unakwenda zako kuchinja, utajuaje habari hiyo? Kwa hivyo shekhe anasema, wacheni jambo ambalo kwamba lina utata, na nendeni katika njia ambayo kwamba iko wazi. Wallahu tabaraka wa taala aalam. Anauliza mwenye kuuliza, anasema je, inajuzu kwa mwenye kufanya hija
inajuzu swala ile pia linafanana lilopita kwamba anunue mnyama kupitia katika benki njia ya benki ya Kiislamu, ambapo kwamba hajui yeye wakati gani atachinjwa, wala hajui kwamba je yule mnyama mwenyewe anafaa au hafai, yote hayajui. Na ikiwa jambo hilo linafaa, je mtu wakati gani atafungua ihramu zake, yani ataingia katika tahaddud, itakuwa tena amemaliza ibada zake za ambazo kwamba anazifanya kwa ihramu, yani atakwenda kunyoa na atamuharalikia mambo yote isipokuwa mke wake au mume wake. Ikiwa mtu yani ikiwa jambo hilo linajuzu, je wakati gani ataingia katika hatua hiyo? Sasa jawabu ni kwamba haifai, jambo hilo halifai, kwa sababu mtu kuingia katika hii tahallul au kuondoa mtu kuvua hizi ihramu kwa yule ambaye kama anafanya tamattu, sharti yake ni kwamba achinje, sawa na jambo hilo hapa lina wasiwasi, je pashachinjwa haipajachinjwa, hajui. Kwa hivyo kupitia njia ya benki haifai. Na swali linalofuatia takriban hilo hilo, hatuna haja kurejea swali jingine. Linasema, je unasemaje kuhusu kutanguliza kumchinja mnyama katika siku ya tarehe 7 au tarehe 8 ya Dhulhijja? Mnyama anachinjwa tarehe 10, je wewe ukichinja tarehe 7 au 8, vipi hapo? Jawabu ni kwamba haijuzu kuchinja mnyama kabla ya mikati yake ya zama, yani kabla ya kufika wakati wake ambao kwa Mwenyezi Mungu kauweka, kama ambavyo kwamba haijuzu kufanya hivyo katika mikati yake ya sehemu, yani katika zile sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu kazieka na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kuchinja kaeka zama maalum kwamba ufike siku wakati huu ndio uchinje, na mahala maalum kwamba hapa ndio uchinje, sawa na mikati yake ya zama ni siku ya kuchinja tarehe 10, yani atakayechinja kabla ya hapo basi inampasa arejee tena kuchinja. Wallahu a'lam. Swali, nini hukumu ya kuchinja kabla ya tarehe 10 ya Dhulhijja, ambapo mimi nimeona baadhi ya mahujaji wanapeleka wanyama wao siku ya tarehe 7, wengine katika sehemu ya Makka, wengine katika sehemu ya Hudaybia, na wanadai kwamba jambo hili ni sahihi. Jawabu ni kwamba wanyama wamewekewa mahala pao maalumu kwa mujibu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, za maneno na za matendo, za kauli na za matendo. Mtume kafundisha kwa maneno yake na kafundisha kwa vitendo vyake. Kwa hivyo atakayechinja kabla ya siku ya nahar, siku ya tarehe 10, siku ya kuchinja, basi huyo hakuchinja katika wakati wake unaotakiwa. Na kwa maana hiyo mtu huyo inakuwa hakupeleka mnyama huko, na itampasa lazima amrejee tena kuchinja. Swali linalofuata pia linafanana na hili. Maswali haya mara nyingi huwa yanafuatana mara nyingine, lakini inakuwa swala moja lina fasiri zaidi kushinda la pili. Anauliza mwenye kuuliza, je, inajuzu kuakhirisha kuchinja kwa yule ambaye kwamba anafanya tamattu bil hajj, ambaye yule ambaye kwamba kafanya umra kamaliza alafu kafanya haji. Kwa hivyo je, anaweza akaakhirisha mpaka tarehe siku ya pili au ya tatu, sawa na huku akavua ihramu yake? Yani yeye siku ya kuchinja tarehe 10, tarehe 10 akavua ihramu, lakini kuchinja akachinja tarehe 11 au 12, huku ihramu kishaivua. Kwa hivyo na akavua ihramu yake kabla ya kuchinja, na hayo yote kwa kuzingatia kwamba siku hiyo nyama inakuwa ghali sana, basi na kupatikana faida yoyote, hakuna anayepata faida.
ambapo kwamba inakuwa siku hiyo ni vigumu mtu kuweza kupata kula hawa wanyama wake na uchinja na kualisha watu wengine. Hilo swali la kwanza. Na la pili, je, inajuzu kuchinja nje ya haram kama vile siku ya Arafa, katika Arafa, ili yapatikane yale manufaa ya kumda yule mnyama? Jawabu ni kwamba haifai kwa atakayefanya tamattu, yani huyo atakayefanya umra kwanza akamaliza alafu akayafanya haji, haifai kwamba avue ihramu yake kabla ya kuchinja mnyama wake. Na ikiwa hakuweza kuchinja siku ya tarehe 10, basi atabakia na ihramu yake hivyo hivyo mpaka achinje, sawa eh? Na haifai kuchinja kabla ya kufika tarehe 10, wala haifai kuchinja nje ya haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa matendo yake katika hija ya mwisho ya kuaga, hijjatul wadaa, ilikuwa ni tafsiri ya undani kabisa ya ibada za hija. Na ibada za hija na hiyo pamoja na ibada zote ambazo kwamba zilikuwa zinatoa nafasi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alikuwa anazibainisha ili umma wake wasije wakajilazimisha kufungamana nazo. Kwa mfano, Mtume alikuwa anasema, mimi nimesimama hapa, yani Arafa, yeye akasema sehemu maalum, lakini Arafa yote inafaa kusimama, ni sehemu ya kusimama. Akasema mimi nimesimama hapa, yani Muzdalifa, na Muzdalifa yote inafaa kusimama, yani kuwepo, kusimama. Na mimi nimechinja hapa, lakini Mina yote inafaa kuchinja. Na katika riwaya nyingine kwamba Mina yote ni sehemu ya kuchinja, na kuna njia zote za Maka ni sehemu ya kuchinja.